Na mnacho chama cha walimu KNUT kinaitaka serikali kutimiza wajibu wake na kutuma pesa za kufadhili masomo ya wanafunzi katika shule za umma ili kuzuia kukwama kwa mipango ya shule. Katibu mkuu wa KNUT Collins Oyu amesema kwamba hali katika shule nyingi ni mbaya, huku walimu wakitatizika kutimiza malengo ya mtaala kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kugharamia mahitaji mbalimbali. Serikali imetoa 25% pekee ya pesa ambazo inafaa kusambaza katika shule za umma muhula huu ambao unakamilika mwisho wa mwezi huu. Aidha, Oyu anasema kwamba serikali imepunguza mgao wa wanafunzi wa shule za upili kutoka shilingi 21,000 hadi shilingi 17,000 bila kutoa sababu zozote. We want to appeal to the government. Can we check on timely capitation to our schools so that learners remain in school? So that heads are not seen as being biased to learners. So that heads are not seen to be going against the government policy. At times we are pushed to the wall. Heads are crying. Principals are crying. The situation is pathetic. I don't want to go beyond that. I don't want to go into nitty-gritties of explaining pathetic. It is simply pathetic. Period.